Tumekuja kuangalia hii maneno imetoka jana hapa usiku. Watoto wameuliwa, wameuana kwa sababu ya unga. Tafadhali serikali, saidia sisi. Huu uchumi imekuwa juu zaidi zaidi. Hata watu kupigana, mtu anakufa kwa sababu ya unga. Hiyo ni hasara kubwa sana. Hata tumesikia uchungu tukiwa wamama. Kijana mzima ya kesho amekufa na ndio anatarajiwa kwa jamii. Amekufa kwa sababu ya hii maisha imekuwa kali. Jina mimi ni Thomas Timotech. Na sikujua vizuri kwenye ilikuwa inaendelea. Nilikuwa nimefungulia redio kidogo kidogo nikasikia makelele, nikakufungua hivi kaona mtu anaanguka. Sasa sikujua ni nini ilikuwa inaendelea. Kwa majina ni Priscilla Pere. Mimi ni mkaaji wa Lulunga. Jameni, Lulunga imekuwa shida. Hatuna amani kabisa Lulunga. Hata security yetu hatujui mahali iko. Na jana kisa iliyofanyika hapa ni juu ya unga. Jameni, nataka kuuliza serikali yetu hata angalau tuangalie kwa sababu ya unga imepanda, watu wanauana, gharama imeenda juu, hata wazee wa mama hatuwezani kufanya kazi yote kwa sababu ya gharama imepanda. Tazi swai watu wanapigana. Na tunaomba serikali ya Lulunga itusaidie sisi tukiwa wana Lulunga ili tupate amani, hata watu kila siku watu wanauana. Sasa imagine watu wanauana leo kwa sababu ya chakula. Hiyo ni shida kubwa. Hata tulisikia ati jamaa mmoja ambaye ametungwa kisu alikimbia kumuona. Wakuta kitu hasa walikuwa wanapigania. Ati jamaa alitumana alipewa hiyo pesa anunue unga aletee pipi yake. Alipojelewa akakuja akamkuta wakaanza kugombana. Walipogombana mwishowe ndiye akakuwa akamtunga kisu kwa singo. Wakimbizwa hospitali. Mpaka sasa hivi ndio tumesikia ameaga. Tumepigiwa simu tukakuja kuangalia tukathibitisha kwamba ameaga kupitia wake zake. Nikisikia nduru hivi nikaona ni mzee wa nyumba kumi, wacha nikimbie huko niona ni nini naendelea. Kufika hapa ndio nikakuta jamaa ametungwa kisu na nakimbizwa hapo kwa barabara ili apate gari ya kumpeleka hospitali. Kwanza kuuliza nikasikia waligombania mambo ya chakula, unga nini uchaleta umechelewa. Sasa ndio huyu ni majirani tu, mlango na mlango hivi. Mabibi wanaombana, wasee wanatembea pamoja. Sasa kwa hivyo hiyo kisa ilitokea ni kama hatujui ni nini ilimfanya huyu anaua jirani yake ama anamdunga. I got a call. There's a well. Mm-hmm. He did come to the submission, but there's a well, and I think he's fit for this one. Mm-hmm. Available. Mm-hmm. I jumped on to it. I don't know.